Hamjambo wa Kenya. Hamjambo wangwana wenzangu. Ati mimi nasikia kuna watu wanatangatanga wakisema ati kuna watu wako na deni yangu ya 2022. Salale. Mimi hakuna mtu ako na deni yangu bwana. Na tunataka kusema namna hii. Sasa tunataka tuanze mtindo wa kutolipa madeni. Ama namna gani bwana? Kwa hivyo tunataka kuambia namna hii. Kama uko na deni ya Mshwari ama uko na deni ya kampuni yoyote ya Credo, pia wewe usilipe. Sitaenda hivyo ama namna gani bwana? Na pia vile mnajua Kenya tuko na deni ya Uchina zaidi ya shilingi trilioni 70 ambazo walitukopesha tukajenga miundo msingi. Si mnajua hivyo? Pia tunataka kuambia wa China ya kwamba deni hiyo pia sisi hatulipi. Si unajua wakati hao wa China walikuwa wanajenga hii Thika Road, hii Thika Road Super Highway, hao jamaa walipatia warembo wetu mimba hapa na hawatumi pesa ya upkeep. Kwa hivyo hiyo deni ya zaidi ya shilingi trilioni 70 tutatumia kupatia wale watoto ambao walizaliwa upkeep. Ama namna gani bwana? Na pia vile unajua wakati ambapo walikuwa wanajenga hii super highway kuna umbwa zaidi ya 600 ambazo zilipotea. Zilienda wapi? Ama mnafikiri zilikulwa na watu wa Nakuru? Eh? Najua hatuwezi wekelea watu wa Nakuru manake huko tunajua hiyo maneno ya samosa, hiyo ni maneno ya paka lakini sio ya umbwa. Kwa hivyo walipe hizo ndio tulipe deni yao na tumemaliza.